ni afueni kwa wengi, kwani sasa wanafunzi wote kutoka chekechea hadi chuo kikuu wataweza kutambuliwa kwa urahisi jinsi wanavyoendelea kimasomo kupitia mfumo mpya wa NEMIS uliozunduliwa na Wizara ya Elimu. Isitoshe, serikali itaweza kufuatilia kwa makini jinsi fedha zilizotengewa shule zinatumika kufadhili masomo kupitia mfumo huo. NEMIS ni mpangilio wa kuchukua idadi ya wanafunzi au watendakazi katika shule zetu, na hii iko na umuhimu mwingi zaidi kwa sababu serikali itaweza kupanga mambo yake vyema kuhusu pengine darasa, vitambu na hata shule ambazo zinapata chakula. Kulingana na mkurugenzi wa shule ya Sharp, Paul Wanjohi, ili kuhakikisha kuna usalama wa data za wanafunzi, ni wakuu wa shule waliosajiliwa na Wizara ya Elimu pekee wanaoweza kutumia NEMIS. Mwanafunzi anaposajiliwa katika mfumo wa NEMIS, lazima awe na cheti cha kuzaliwa pamoja na maelezo ya habari binafsi kama vile anwani na maelezo yake ya hali ya afya. Pindi mwanafunzi anaposajiliwa, mfumo huo huzalisha nambari maalum ambayo itamtambulisha anapoendelea na masomo katika viwango mbalimbali vya elimu. Kisha wazazi wanapotaka kufuatilia masomo ya watoto wao, wanaweza kuwasiliana na shule na kupata ripoti. NEMIS pia itarahisisha wanafunzi kubadili shule. Kulingana na Paul, mwanafunzi anapoingia gredi ya 6, hawezi kuhamia shule nyingine. Kisa ni kuwa mwanafunzi atakuwa amefanyiwa tathmini ya masomo katika viwango vya awali, jambo ambalo litarahisisha usajili wa wanafunzi kutoka gredi ya 6 hadi shule za upili za junior. Assessment number inatoka upande wa Kenya National Examination Council. Na hii inasaidia katika ile hali ya kutahini hawa watoto au kuwaassess. Na mtoto akipata, mwanafunzi akipata assessment yake akiwa gredi ya 3, atasonga na hiyo assessment mpaka akamalize shule. Atakapofika hata grade 6 ili aweze kwenda junior secondary, hiyo assessment itasaidia sana. Na atakapofika grade 10 ili aende senior secondary, pia hiyo assessment number itamsaidia. Kwa hivyo assessment number inasaidia katika mambo ya utahini wa CBC. Hata hivyo, bado kuna changamoto katika utumizi wa mfumo huo. When we are uploading the scores of the learners, at times it becomes a big challenge, because if all of us are actually uploading the scores for the learners or the performances, then the system becomes slow. But this one, the way our CS mentioned yesterday, it has been upgraded and we expect it now to move fast. Juma lijalo, serikali inapanga kufanya majaribio mpya ya mfumo huo ili kuwafunza wahusika wote jinsi ya kutumia mfumo huo. Harriet Chimea, K24.